Genie do men talk when you bench. Yo, my deal check you rider. We go harder. Chilling with the bling bling style from a Gucci and Prada. I come to you on them semen. Yeah, I give you some more dada. Old school, come up with a bit of more Prada. I'm with the Jenny Rose Tava. Do the Rose Shada. Then the Squad Gaga. With the Wear Kava. Nina Haba, Haba, Na Haba, Haba. Major Sandy Haba. Nafikiri nina media tour ambayo naenda kufanya Nigeria Lagos very soon. Nikikutana naye anything can happen, unajua. Chochote kinaweza katokea na tukafanya unyama wote. Ila connection, I mean communication bado iko karibu. Tushafanya collab limeenda viral na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mshikaji, ni mwana ambaye. Asa hapa nani aliua? Kila mtu alifanya kwa nafasi yake. Umeelewa? Mimi na verse zangu mbili ambazo zimefanya vizuri actually kwa Tanzania, ndio watu ambao ni sehemu ambao watu wengi wanaimba, unajua Tanzania Kiingereza kidogo kumtani tani kidogo. Ndio mimi nimeshangaa juu. Unaelewa? Lakini uweze amini kutokana na KC ni mwanamuziki mzuri na anajua kitu gani ambacho anaweza akakifanya na kikaenda viral zaidi. Amewaekea Kiingereza fulani hivi chepesi sana. Ndio maana hata kwenye verse ya KC unawasikia hata mtaani huko. Oh bebe bebe. Aside so now you are the thing. Unasikia pale my head, my shoulder, my nails. Yaani kuna sababu ndio wata yaani ile kama head, shoulder. You know what I'm talking about. Kwa hiyo kila hata Kyla anaipiga hiyo vizuri kabisa. Kwa hiyo ni swala ambalo alifanya kitu kizuri. Kwa hiyo kila mtu aliplay part yake vizuri kabisa. Hivi hiyo wimbo ulikuwa unapendwa na wanafunzi jamani? Yeah. Yaani unajua vioni. Ukienda kwenye mahafali huko. Shule. Yaani kama ulikuwa wimbo wa shule hivi. Actually mimi nafikiri na mashabiki wengi wanafunzi. Moja ya mashabiki zangu wengi sana ni wanafunzi. Kwa hiyo mara nyingi nakuaga na waangalia katika njia moja au nyingine. Hata juzi hapa nilifanya Inter College Festival. Vyuo vyote vya Dar es Salaam welcome fest hii tuko na karibisha. Nilienda mimi peke yangu tu kupromote show mavioni na nini. Sababu tulikuwa na umoja wa serikali za vyuo Tanzania, Tairiso anaitwa, kanipa nafasi ya kuingia mavioni. Na tukapiga watu almost 6,000-7,000 pale next door arena. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Sheta anakubalika pia na wanafunzi sana. Okay, hivi ni muda mrefu lakini hujatoa ngoma mpya. Yaani ulikaa kwa kipindi kirefu? Almost a year something. Ni kawaida yako ndio. Of course. Nakumbuka wimbo wa mwisho ulikuwa kwa December, November. December mwaka jana. Hiyo ni kawaida yangu kwa sababu hata ukiangalia ile nimechokwa na Bella 9. Kwa hiyo leo so ya jana ilipokuja ile nikakaa mwaka nikatoa mdananda, nikakaa mwaka nikatoa ndanganya, nikakaa mwaka nikatoa sijui nyimbo gani zilizokuwa zilifuatafuata, lakini nyimbo ambazo zilifuatana ni wale na ya mwisho Vumba nilifanya na Jinako. Wewe acha Vumba liongeze mbele. Kwa hiyo nikaa kwa kipindi kirefu kidogo kama unavyosema Salma, nimekaa muda mrefu kidogo sijaachia, lakini ulikuwa ni utaratibu wangu. Ndio sasa hivi muziki umebadilika. Back to back mtu anataka. Inakuja hilo. Lakini kwa sababu okay, na nilijibu katika njia nyingine.
sababu mziki umebadilika sawa, lakini watu wamebadilisha mziki. Back to back simaanishi tu kwamba ukitoa, kuna watu wanatoa back to back, kuna mtu, kuna wasanii wanatoa hata ngoma 4 5 ndani ya miezi 6, lakini asifanye poa, umeelewa? Kwa hiyo haimaanishi kufanya eti jaribu tena, haimaanishi kwamba eti mimi sijaribugi. Sasa unajua mimi nafanyaga project, project ni mimi, ngoma zangu ni mradi, unajua mradi, mradi lazima uinvest time, uinvest ni director wa King Empire of course, na tunafanya activities nyingi, tuna stage light sound na vitu kama hivyo kwa ajili ya event, umeelewa? Tunamalizia studio yetu sasa hivi na wasanii, na tunaangalia mbele zaidi kuja kufanya vitu vingine vikubwa zaidi kiachana na hiyo. Kwa hiyo sasa nilikaa kimya pia kwa tengeneza pia The Mafic waje kufanya vizuri, na I'm glad now days wanafanya vizuri, nimeona wamefanya video. That's why you don't stress, na ngoma na Ben Paul, big shout out kwa Ben Paul kwa sababu amewashirikisha Ben Paul featuring The Mafic. Ben Paul is a big brand, unajua, lakini amewaona. So The Mafic ni zao langu, umeelewa, kutoka mtaani, lakini pia wanapresent vizuri King Empire. Lakini pia tunaangalia wasanii. Nilikuwa sijui kujua hiyo. Of course, sasa nimekwambia. Baby, unajua baby. Okay, okay. Tunafanya, umeelewa? Kwa hiyo hiyo pia ni kitu ambacho na nina biashara zangu zingine ndogo ndogo. Mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo. Okay, that's very nice. Hii inakufanya hata ufikirie madawa kulevi, eh? Ndiyo. Kwa sababu una kitu cha kufanya. Asilimia kubwa wasanii wanategemea muziki, alafu muziki sometimes ukifeli kuna cha kufanya. Unaenda kula vyombo. Ulikuwa unamaanisha kwamba kwenda kuvuta unga. Kula vyombo. Yaani unajua ni kama vile msimkisha kwa master tena, yani. Mara nyingi ya hiyo ina unajua, unapokuwa star hakuna kitu kizuri sana kama unapokuwa maarufu. Unaelewa bwana? Maarufu una sababu nyingi sana. Sasa mbaya zaidi unapokuwa unajisahau kwamba mimi maarufu. Unajisahau sasa. Umeelewa bwana? Salma Msangi unatoka hapa, unapewa favor nyingi, sehemu nyingi, unapata pesa, vitu vingi vinakuwa slope. Ukishakuwa star, vitu vingi vinaenda, utakuta kampuni inataka kukutangazia tu. Mnaelewa hapa leo kuna majuice wanataka kuenda Masada rasmi. Kila mwezi naletewa makatoni na nini amekaa. Leo umeenda sio bima gani sio umepewa. Sasa pale inapokuja kukatika, haupo mainstream na umaarufu unapungua. Alafu yes, unakuta kuna watu ambao uliwado walikuwa umewasaidia au uliwabonyeza kuwasaidia na wao wamepanda. Umeelewa? Let's say mimi kuna watu kibao ambao mimi labda walitakiwa nisaidie nyuma, hawakunisaidia. Leo tunapishana na tukutana cruise na Discovery 3. Kitu kibao chini. Siende. Umeelewa bwana? Shetani anaendesha gari fulani na milioni 100 something. Umeelewa? Ngoma kama hivyo, video kali South Africa. Yeye alimpeleka Shetani, alimpeleka Jukes. Ukiangalia kwenye YouTube kweli mpaka leo ukiangalia bado ina mambo. Ndio nimemwambia sasa YouTube please nimechoka kwa. You know what I'm talking about. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi huwezi kunikuta na stress, lakini pia I'm happy, unaona vijana wangu wanafanya vizuri na mitikasi mingine naenda. Na dream zangu hazijatimia, lakini unaona kabisa naenda kutimiza. Lakini sasa kutokana na game ilivyo na wewe sasa hivi nadhani unafanya muziki kama biashara pia, sio? Na naona nyimbo zinazotolewa nyingi. Mm-hmm. Wengine wanataka tu kuendelea ku maintain status ama kujaribu kuona kama hii kama ikikataba si iende. And so forth. Wewe unakaaje hapo? Mimi sijaribu. Sina ngoma mbaya tangia nimeanza muziki. Hata kwenye show kila ngoma nitaoipiga watu wanaimba. Yaani sina ngoma ambayo naweza kuchagua hii haikuitigi, acha niache, no. Kwa sababu unajipanga. Ndio maana nakwambia mimi sitoagi wimbo. Mimi nafanyaga mradi. Ni project. Na invest time, na invest capital, na invest content ya maana. Umeelewa? Kwa hiyo sionagi, yani kama sasa hivi, nyimbo yangu namba 1 trend. Nyimbo yangu, yeah, atufanani. Nyimbo yangu nimekaa nasikia kwenye mabajaji, nasikia kwenye mapikipiki, nasikia kwenye mabaa, nasikia TV, radio. Actually I'm very proud na mtu ambaye anaongoza kipindi chetu cha Busati. Pia kwa kunipigia simu ananiambia Sheto we need you kwa kwenye Busati na vitu kama hivyo. Umeelewa? Wasanii wengi siseme kama ni mbaya, ni nzuri unapotoa project, lakini watu wana appreciate hata media, yeah, wenyewe kukuita kwamba Sheta tunahitaji interview na wewe na vitu kama hivyo. Hiyo I really appreciate. Watu wengi sasa wakitoa ngoma wanataka kulazimisha, oya na Salma inakuaje niita hapo nini, tena sijapiga hata media moja kuniita kunifanyia interview, you know. So kama ni dharau, lakini I really appreciate kwamba nimefanya kitu kumbe kimoja. Kwa hiyo maana yake that powerful. So mbaya pia kupigia kama na sababu mbona msao nikupigia wiki ijayo kama usijeni. Kwa kuhakikisha kwamba msati na wani. Lakini pia ile kwamba
sijawahi katika especially project hii sijapiga media yoyote kuomba wani interview kwa sababu ya kupush ngoma yangu imeenda viral yenyewe and I'm very proud. Umeizungumzia pia hapo King Empire. Yeah. Subiri kidogo. Ah basi sawa. Tutakuja kuzungumza. Alafu unajua yuko na mtoto mzuri pembeni, simwache mzee. Eh. Yeah, niko na official in. Official in. Tutazungumza naye punde tu. Yeah. Babylon busy. Hey, I say. Hiyo kama kina jiga eh? Pomle mle tu. Eh, yani Babylon nikashakwambia eh. Brother Manny yuko club amelewa na yumba. Sasa niko size. Ajumba. Dari. Beach be humble. Always kwa kimada. Kama ujuko katika basi changia hapa. Mada. Eh bwana, wanyama wako wangapi? Wanyama tatu wameacha mbuga, mji una kazi. Sasa mji sasa hivi ndio una kazi. Aha. Kwa sababu Jux na Mr. Blue of course shada shetani. Na chia hilo balaa afu mjini kuna kazi. Eh bwana, kuna baadhi ya wasanii ambao walikuwa wanatumia sana hili jina. Wanyama. Na nyinyi tena mmekuja msema chia nyinyi pia wanyama. Mnadhani kwamba ni dongo kwa wao au si mchangwe atakuwa samaki yani? Kuna nyangumi, kuna lipapa, kuna chukweli hata hayo. Kuna makifaru. Mimi nishaiki kujitaga mamba eh Dubai. Nakonkiwa. Big shout out kwa Dubai by the way. Lakini alichonifanyaga dali tukalanga sana. Sasa mimi mambo ya kujiita kama mnyama. Especially mnyama gani sasa? Mnyama. Bila kuna nyama. Wanyama. By the way, wanyama ni kama msi wasema kwenye Kiswahili kama mbuga. No, mbuga ni sehemu ambapo wanyama wanaishi, si ndio? Sasa mbuga, wanyama wameacha mbuga, wameingia mjini. Sasa hebu imagine simba au sijui na mnyama chui au wale wanyama wanyama. Atimbe katikati ya mji hapo. Atoke pale Mikumi aingie. Watu hivi. Kwa mji una kazi sasa hivi. Kwa definition yake ni kwamba hili dude watu tunekaa kimya, of course ukiangalia Baisa alikaa kimya kidogo. Of course Jux kidogo alikuwa kasha katoa tona na yake mimi na Baisa tuli dedicate kwa kwamba tushaacha mbuga mjini. Mji una kazi sasa hivi. Kwa hiyo tunaona tufanani. Unajua sidhani sijui kwa upande wa kwenu lakini mimi kwa upande wangu ni ngoma ambayo na five zuri. Na pia katika Jux ya kwa wakacha. Na alikuwa na wao na wasanii wengine ambao walikuwa wanafanya pia. Okay. Na nyinyi mmeonekana kama hasa ukiita kama kundi lakini kolabo yenu imeonekana kama iendelee hivi. Yaani toe ngoma nyingine Sheta, Jux, Blue. Watu wame wame kama stamina. Kama Rostam. Watu wame watu wame comment hivyo lakini yes. To be honest sidhani kama hiyo ni kundi. Hiyo ni collaboration tu ime